Akuku Danger ndio huyu hapa. Wagwan, what's up? Nimekuja kwa mzee Bondo kuangalia gari. Mzee nimerudi kuangalia progress ya gari. Bondo amenipigia ameniambia gari iko fiti sasa. Tunaweza angalia tuone kama tunaweza testa nayo sasa. Tuingie tuicheki. Wacha tuione. Wacha tuione. Mzee Bondo mwenye. We. Umeona kweli ndani? Angalia ndani, angalia ndani. Inapigwa mpaka perfume. Hii ni ile pilo yangu ilikuwa nasema Hadi pilo imepigwa cover nyingine. Nilikuwa ndani itatupwa. Hapana. Makalio lazima tuwe comfort. Hii ni crown bana. Hii ni crown. Comfort is key. Ai, huku ndani imewezi ni. Nani mbili imeka mpaka na ya Sandra iko hapa. Ah, imekubali. Unacheki? Nimeona imekuwa kio. Kio. Una slide tu. Umepigwa mpaka plate hapo. Nakwambia customize Akuku D 138 XS 038 ni nini tena? Hiyo ni ma X, hiyo ni ma X. Eh, au ni 38 XS. Bas. Gari imekubali bro. Ndio hii ameweka mpaka. Unaona mguu imepigwa rangi hapo? Imepigwa rangi yako safi. Angalia. Mzee Bondo umepandisha hii gari bei. Mzee Bondo? Umeamua tufanye hivi. Gari mpaka tin. Mtu hizi ona ndani. Basi. Mambo yangu haya sasa. Perfect stitch. Perfecto. Ini perfecto. Perfecto stitch. Perfecto stitch. Umeonyesha dashboard. Nimeonyesha kaka. Bali ya kitu clean. Wewe. Rafi inanukia vizuri sana. Angalia paka roof. Mpaka roof imengara. You can go watch the other video manzo uone hiki tulikuja hapa ikuwa mkebe. Waangalie before na hii after sasa. Unajua hata ulikuwa utupe hii gari. Nikakwambia twende kwanza kwa Bondo. Tuiangalie kile tunafanya. Bondo. Bas. Hii sasa tunaweza enda Kisumu vizuri. Na turudi. Bas. Hii sasa ime qualify kuingia Luo Festival. Hii sasa tunaweza ingia Luo Festival. Hii sasa ukiwa pale mbele na BMW yako, niko hapo kando. Uko hapa nyuma. Sasa ime qualify kukua kwa msafara moja na BMW yangu. Bas. Hii sasa tunaweza enda. Alafu tuongeze ile ya YY. Ile ya alafu tuongeze Jaguar ya Butita. Jaguar ya Butita. Alafu tuite Tom Daktari na BMW na pia BMW pale. Bas. Mbona mnajali? Umesikia kaa tumetaja Toyota mahali sofa. Hii ni crown. Njugusha kuje na gari ya mke. Ile Discovery mpya. Ni Discovery ama Range Rover? Mimi sijasema. Sijasema hiyo. Lakini all in all, gari sasa imerudi form. Perfect stitch amfanya mambo yake. Black Bondo. Angalia mpaka mlango kila kitu. Tutawapostia mapicha sasa. Yes. Kali sana, kali. Hii ni kali. I wish harufu ingekuwa kwa video. Wangesikia harufu inatoka lilo ndani pale. Lile. Lile pale. Harufu raja, rani raja ndani. Unafilanga aje? Nafilingi. Ukiwa na soda pale pia. Unaweza ikelea pale ikuwe baridi. Wale watu wa vasha things. Unaweka pale ka soda vizuri pale. Hapo ni coolant. Hapo ni coolant. Ka mini fridge. Mini refrigerator. Amazing. Bas. Kiti yako ukitaka ku adjust we mtu wa nyuma. Unafinya hapa. Kiti inasonga mbele. Bas. Mbele ama nyuma. Kali sana. Si ndio? Imekubali. Thank you very much Manze Black Bondo by Perfect Stitch. Yes. Ama the other way around. Perfect Stitch by Black Bondo. Bas. Huyo ni Okuyo lakini ako na damu ya Mjaluo. Kijana kazi imekubali. Kijana kazi imekubali. Imekubali pa. Imekubali. Yeah, so Manze guys, that has been Perfect Stitch. Perfect stitch car interior. It gives your car a perfect look.
At least gari sasa ala kama sasa sisi ni wakulima wa jua kali. Lakini gari sasa afadhali kaya sio kidogo tu. Kujichocha tu pale kidogo. Ya so mazi kama kuna gari yako pale come through kuja perfect stitch tafuta mtu anaitwa Black Bondo. Black Bondo ndio yule jamaa afanya lile maneno. Eh so mazi safari yangu ya Uber imeisha. Wacha sasa niingie kwa yangu sasa. Eh mazi, si ndio ama niaje tumbili? Ndio hivyo. Si ndio? It was nice knowing you. Ehe. Doing business with you Akuku Danger. Ehe. Mm. Bas sasa sasa ndio bebe wasichana. Eh? Wewe unataka kuharibu boma. Wamekea mpaka Sandra hapo. Sandra ndio hii. Na unakuja celebrate lini baba? Celebrate sasa nakuja hii wiki sasa. Tunaweza pangana nikuje celebrate ile moja swafi. Ile moja swafi. Si ndio? Ah wewe wasili salama? Ehe. Bas. Watu kama Sude wame watakumiss. Ehe. Mm. Bas. Eh. Akuku D. Akuku Danger ametoka perfect stitch. Mambo yake imeivana vizuri. Guys mtembelee perfect stitch hapo. Mlete majambos. Kazi day. Iko swafi. Namba ndio hiyo hapo. Mpige namba ndio hiyo hapo. Mpige namba hapo. Mlete kazi kwa mzee Bondo. Bondo day. Hizi zote bado zinafazi kolektiwe. Mtu kama Bondo ndio huyu wako TikTok. Mtu kama Bondo, ambia watu kitu. Akuku Danger ameenda kama amefurahi sana. Ameenda kama amefurahi. Atakanga hivyo. Bana, lazima mtu atakaye kufurahi. Bana. Umechoka sana, kwani leo uliingia jana? Leo ndio ile siku. Ile beat. Lazima kuwa I think ilikuwa Clanston. Oh. Nimechoka. Na mimi punguza akili na TikTok. TikTok pale. Mm. Unaenda kwa page ya nani sana? Sinaga move Peter tu. Move Peter tunapandaga tu nikienda. Auangalii. Uenda tu nikienda vitu zinani furahia ndo na double like hapo. Haya. Watu wakuje kwa Bondo hapo. Tubonyesha namba watembee. Tembee masema walete kazi. Walete. Gari zikae kama gari. Kwenda tofauti ya mkokoteni na gari. Ndio hiyo. Haya, shukrani sana manzi. Thanks.